Babati mambo, niko poa sana. Rwaka ni lini? Rwaka ni lini? Mimi sasa inakaa Karen, siko Rwaka. Una Hi, I'm Mwangangi. How are you doing? Uko sawa mama? Ama unataka kufunga hiyo bado? Hiyo mama huwezi funga saa hii. Unaona vile inakaa? Hii ni mishipi ya wanajeshi. Wachana nayo kwa hivi, sawa? I'll give you another one. So acheni sisi tuende. Wanjanjeri mambo, how are you? Kwa fiti? Kwa freshi barida? Unasalimiwa hapo. Birthday ya nani kwa happy birthday cake? See you, amekata kuniambia happy birthday. Talisho amekata kuambia nani happy birthday? Mbona uko? Why? See Why? You? No, sitande tena kwa balcony. Sawa. Usitandikwe. Huyo balcony nili. Usivute tena mkia aache kukugwara. Waje anachezanga na hiyo tana hadi nilichoka. Bye. Antonella, see you. Kiki mambo, hi mambo. Kiki ni aje, how are you doing? So, wacheni tuende tafute sapa kwanza. Kiki, hi, I see you. Super mambo, nibaye kasapa nisilale. Pia mimi naenda kutafuta sahi sapa. Tumeshinda salon leo siku mzima, tumekuwa huku. Baba Talisha, how are you? Niko poa sana. Kaungui mambo, huyo... bye bye. Watu wa Corolla. Wa Supra. Toyota Celica. We are sorry. Kangu mambo, how are you doing? Kofiti? Pesi tu kofiti ndo tunatoka Kids Only Salon. Unakula nini kababa? Mimi ni Baraka tu nakula huko peke yake. Mulibrani aje. Ni Baraka tu, huku ni Baraka tu tunakula, hakuna kitu ingine. Talisha, what do you want today? What do you want to eat? What do you want to eat today? Do you want pork? Unataka pork? Kuku? Chapati? Unataka kila kitu? Saki, chapati. Unataka kuku? Unataka kuku? Sawa, kuku it is. Let us go to Njagis. Piwa kienyeji tukule kuku. Wadau tuonane, tuongee masa mengine. Si ndio tunatoka salon sahi. Nyinyi sa hizo, nyinyi si ndio tunatoka salon. See you guys, bye bye. Aona nini? Wana unauma mdomo. Baba T njoo London. Tunakuja London very soon. Mungu akijalie. Nipandishe my crush yuko aje. Endeni kwa live ya Shirosheri. Let me drop you guys. Go and say hi to Shirosheri. Endeni mseme Baba Talisha amemsalimia sana. Na Mungu ambariki sana. OAS, rudi na penye umetoka, sawa. Baba T mambo, niko poa sana. Rwaka ni lini? Rwaka ni lini? Mimi sasa inakaa Karen, siko Rwaka. Baba T niko area mimi. Joyce. Hebu nijibu nikuletee nini kutoka Gulf. Wejilete tu, usiniletee kitu. Wejilete tu, you're enough for me. You just come, no. Umechoka kupumzike. Nimechoka, nimezunguka leo. Sara Ototo, hi. Moyo unakaa mlini. The last time nilikuwa Mwea, nilikula kuku ilikuwa na swim, karibu kuku ifufuke juu ilikuwa kwa supu inakaa kama mto. Blejo mambo,
next month wa golf mambo. Baba Timbo ni unalenga watu. Wewe ukiona nimekulenga pia una unapotea tu si ndio? Mm. Tulisema hivi, you can never be there for everybody. Eh? Na usijibu kila kitu. Mm. Imagine uwezi jibu kila mtu. Ia ni aje? Wameru ni aje? Baba T watching you from Iraq. How is Iraq? How are you doing? Hi Baba Talisha, may God bless you. Thank you. Hi Baba T, it's true kwa aje. Niko poa sana Pauline. Hi Baba T, be a stress free man. Okay, bye bye. Ah, mimi nayo stress. Stress na niko na kukuna fani kule full. Hey, mtu wangu. How are you doing mentally? Babu mkuu ulienda ukapiga picha kwa swimming pool. Hebu endeni muone huyu mwanaume huyu. Hmm? Anasema wanaume wanapenda udaku na amekuja kwa live yangu kusikiza hiyo udaku eh. Wewe mwanaume na kisogo wewe. Hmm? Enda kwa swimming pool ukapiga picha kwa swimming pool profile picture yako si ndio? Ukuje photoshop weki tena kwanza wache ujinga. Kuja na demu yako umesikia babu? Mm. Ni wale wale mtu nasema mnafuatwa tuwapeleke Gikomba tununulie sidiria tununulie socks na kamisi. Umesikia? Anaitwa babu Mujuku. Nowadays maheta tunawafanyanga hivyo si ndio? Maheta tunaweka hapo, tunawapini kidogo, tunaenda tunawachambua polepole. Tuone vile wako pia nao si ndio? Mm. Maheta tuwa block nowadays. Kuna wale tuna block, alafu kuna wale wengine tunaacha tuwapashe kidogo, tuambie ukweli, alafu viishi hapo. Huyu atafai kuvaa dera. Atafai kuvaa dera. Hiyo dera takuwa tumempatia. Dera iko na heshima zake. Dera iko na heshima zake. Dera hafai kuvalisha watu dera hivyo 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 hivyo. Karibu Ukambani tena. Ai, tutakaribia Ukambani. Mm. So guys, that was it. Endeni msalimie Shirosheri. Endeni msalimie Shirosheri. Tarudi live baadaye. Two Rivers bro ni lini with King Kaka? Tunakuja date 16, tunakuja na King Kaka na watu wengine scam Cardinal atakuko, but kesho tunapatiana tickets. So be on my live tomorrow, we are going to give out tickets tomorrow. Ibu wacha nipigie King Kaka sasa hivi. Sizi mpigia juu hii simu ndio inatumika, hii ndio simu nyingine inafanya nini. So we are going to give out tickets za kukuja muone hiyo movie. So tomorrow be on my live at from 8 p.m. kwenda mbele kabisa. Mtakuja kuona hiyo mambo ni si ndio? From 8 p.m. mkuje kwa live yangu, tutapatiana tickets za kwenda kuona hiyo movie ya King Kaka. Umesikia? Sawa. Bye bye, may God bless you. Thank you so much guys. Be blessed. Tupatane masaa mengine. Tupatane kitu kama saa 5 hivi. I guess niweza kuja saa 5 ama nikuje kesho. Robert Ingati ni aje? Tumesikia. Sawa wewe kijana kichwani. Robam Dema amekukatia ukakata kuingia box. Wewe naye pia tumekudison kama Mluya leo. Kuja saa 5. Manzi wa Gulf nitakuja saa 5. Bye bye. So endeni msalimie mtu anaitwa Shirosheri. Grace Neema ni aje? Tumesikia Baba T. Okay, Jose Karuga amesema good night. Charlotte Tai, strong woman mambo. Come on mambo. Humble boy, thank you. Yes. Alafu kuna watu tumelipia kwenda kushuka watoto wao Saturday.
courtesy of watu wawili tumewapatia free, alafu wengine wamelipiwa tu kama already. Nimetumiwa pesa za watu ngapi? Watu one, watu watano. So hao watu watano ni single moms na single dads, alafu kuna wengine wawili watalipwa na mtu mwingine. So that is tomorrow. Shashi, hi. Shashi, ndio tunarudi maji kutoka salon saa zile. Baba T ni karibu TZ, ndakuja. My mentor, hi Vicky, how are you? Nichunie talisha masikio. Talisha ameenda kwa nyumba. Nimchune masikio na jakosa haki. Naje bro, watu wa subscribe my maina wa ati likuta kijana kwa live yangu huku kuja wewe. Love you Baba T, I love you too. Yasmin Hassan, Vicky, I see you. So guys, bye bye.